hacemos, Maripio? Sí, Oh, mbinguni tunakunywa nini? Mbinguni tunakunywa. Wanangu wanamsikia. Mbinguni tunakunywa. Mbinguni tunakunywa. Unisiuniite hiyo siku, unite. Shirikisha mimi. Umeikubali ngoma? Mimi sijakubali. Umeikubali? Nyie tunakoelekea tunaenda kumkufuru Mungu. Lazima ufanye vitu kama hivyo. Mimi akili. Wakiona mtu wa wewe kuna nyota, watoka nyota. Mimi akili hamna. Mbinguni tunakunywa nini? Mbinguni tunakunywa. Anajua, binti anajua. Ni mimi nakwambiaje, mimi ni wifu. Maneke, maneke mwenyewe, sikia kwambie, sikia kwambie. Wewe mwanangu wajisikia unaimba sana, wajisikia una dance. Una dance sana. Japo kwa wewe unaimba na una dance. Huyu jamaa amumfiki. Naambia amumfiki. Hivi nani anaweza kushinda kucheza? Ah, chagua sauti mimi kuchezea. Aweza ule demu. Nipe, nipe. Wewe cha mtoto. Sasa wewe ngoja kwanza nikupigie nini. Mpe mpe mpe. Cheleko, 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 cheleko. Amatakana naye bwana. Bwana mwenzetu bwana. Unajikuta wanajua. Sasa tuwaonyeshe unapojua vya kazi. Kwanza kwanza. Anayekuja kudance naye ni huyo huyo mwingine. Huyo. Mimi naweka ndala zangu. Nikishinda nachukua. Huyo. Hizi hapo. Ah, tunaanza mmoja mmoja. Na mashati. Kwani shati kitu gani? Toa. Kama unaweza kulikomboa. Mimi nasemaje? Na mimi ukishindwa naondoka na wewe na lala na wewe siku nzima mpaka asubuhi. Hamna kurudishiana. Twende zetu, twende zetu. Tupo, tupo. Hapo kwanza napiga staili. Ah, wanze. Ah, wewe staili. Unapiga nyimbo nzima bwana acha mambo. Sikia kwanza nyimbo ifanye mnajua. Anza wewe. Anakuja hapa mwanangu. Oye anza, anza, wewe si mwamba, anza. Mwanangu anza. Mimi nakuja kufunika, nakuja kumaliza. Tumewashinda. Mwanangu shati mwanangu hujakaa. Sasa mimi narudi mimi kwa mke wangu mwanangu shati ndio niko wazi. Wewe mwanangu ndala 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 za ulizi ujue baba. Mimi nikumia. Bosi mliponza. Mimi nikumia. Tuachie tuachie. Baba ndio maskini tu, haya maskini.